Assalamu alaikum Tanzania, kwa majina naitwa Maulidi Segamba kutoka Mase Entertainment. Leo tunaenda kujifunza jinsi gani ya kuremove background kwenye picha yako, na pia tutajifunza hapo jinsi gani ya kuweka auto focus kwenye picha yako. Na bila kupoteza muda, tuanze. Tutaenda kwenye file and then open. Open picha yetu tunaitaka, nimeweka kwenye picture. So tutakuja hapa, picha yangu ndio hiyo, nita open. Nitagwita kama hivyo. Control-0 fit to the screen, Control-J to copy picha yetu. Tuanze kuremove background. Tunataka huyo mtu tu ndonekane background ya nyuma yote tuitaki. So nitatumia pen tool. Kwa hiyo mtu wa mara ya kwanza nishafundisha jinsi gani kutumia pen tool. So sehemu hii mimi nitaanza kuchora, nitapeleka mbele haraka. Ndio. Ukija ukiunga kama hivyo, Control-0 fit to the screen, utabonyeza Control Enter ili ku make selection. Nitakuja kwenye add layer max, nita click. Nikiclick nisha remove background. Kwa sababu picha yetu ya chini tukui-turn off, sasa nita-turn off ili muweze kuona. Naona sasa tusha remove background. Unaweza kuingiza background yoyote nyuma ya picha hiyo. Nadhani limeisha. Mfano tuje hapa, click hapa, tuchukue pattern. Ndio kawa nzuri kwake. Kwa kutokana na picha yako au vitu vyako unachokitaka, ndio utaseti. Kama hivyo hapo sha remove background. Kwa tunaweza kuingiza background yoyote katika picha hiyo. Somo hilo limeisha. Twende katika somo jingine la kufocus. Kabla sijaenda kwenye focus, kuna kitu nataka niongezee. Labda picha yako hujalizika nayo, kuna kitu umekosea, unakwenda huko kulia kwako, and then una zoom, kuna kitu labda unataka upunguze au nini. Unakuja kwenye brush. Zoom brush yetu ikiwa nyeusi kama hivi, unafuta Control-Z. Ukiswitch kale, ukipress X, maana yake nyeupe inakuja juu, unapaka. Sio, umenielewa? Kwa ukitaka kuongezea kitu ni nyeupe, ukitaka kufuta ni nyeusi. Sio tuweke nyeusi, tufute ni ambalo hatulitaki, ambalo ndo hili. Zoom, ukuze brush yetu. Kwa hapa nitakuja, taondoa kama hivi. Kwa kama kuna kitu sehemu ya kulipea labda unahisi kuna sehemu umekosea, unaweza kufanya hivyo. Then enter, tunaweka focus picha yetu. Tuicopy picha chini, Control-J, tuipandishe hadi hapa juu, turn on. Turn on kama hivyo. And then tutaenda kwenye filter, and then blur, and then Gaussian blur. Unaona? Sasa hapo ndo utachagua focus yako kutokana na picha yako. Na mwingine 10 imezidi, mwingine 3 tu imetosha. Kwa hiyo sisi picha yetu resolution yake tunataka tuweke focus kali, tuweke kwenye 15. And then nadhani umeona anayefocus ni huyo mtu tu hapo pala
By the way, kwa wale wanaopenda security kwenye nyumba zao, bwana anafunga kamera zote, electronic door, yani masuala haya security. Yeye ni mtu mbadi, kwa unaweza kumtafuta kupitia mimi, mimi nitakuunganisha naye. Tuendelee hapo, shika picha yako auto focus. So labda nataka kuna udambu mwingine, unashikilia Control Shift and Alt and then E, letter E. Hizo picha zote zinakuwa zimeungana katika picha moja kama unavyoona. Ukizima hii ndio picha moja. So tunaenda katika filter and then tunaenda katika camera raw. Camera raw kama hivyo, tupige kidogo dambu fulani ili picha yetu inoge. Utapanga kutokana na picha yako unavyotaka. Mimi nataka nimweke anaonekana focus yenyewe. Yeah. And then okay. Nadhani nimeona tofauti baina ya mwanzo na sasa. Mwanzo ilikuwa hivyo, sasa iko hivi. Imeeleweka hiyo. Thanks for watching. Till next time, usahau kusubscribe, kulike, comment na kushare pia. Support yenu inahitajika kwa ajili ya mimi niweze kuendelea kutoa muda mwingine. So, next time. Thanks for watching. Assalamu alaikum.